Nĩ ndaiguire wanjĩra, na niĩ tondũ ndĩ mũthuri rĩ, ndikwĩ ũhoro ũyũ nĩ wa kũndera mathaa, ndiũĩ nĩ ũĩ ndĩ mũndũ busy, rĩu nĩ kũndera mathaa burĩ, ningĩ rĩ, ciamũrĩ nĩ hĩa,
Nikura magutuika here. No reke wajeta ni gukorwo ngieterera thimu yaku. Okay. Karibu. Eh. Ndo ninge ne ajia. Ode ni toga. Ino akigwa. Either of this ID, either of the two of the Raina canal would they say? I can't know. I can't know. Dina fata tondu ni ndirathie handa ucemania na ngania okay ndagatwira icio kati tondu riri ni maundu make no ono ndure uruma munene ri ni hau anjira ati akugaga kiro ndu ati ku kiritho ngandu ugona ngitari rio ni nginya ndaguro ro ngondo na ti we muri e ukode kajeti seke ha no ni to akurekereria odie otue matua die wikare thigete kamucemanio no sawa we oere minute we propose re no sawa na we se kondere omenye ni ati urenda ai kondu kire wetirwa ci so iguru no sawa ke bie no ha ha mushara hi die la kende e die la kende lu kera no he obesa nega do komu kamodo tu ende jigwa nega thia na ku gu supply kiria gu supply eh na mwendo eta kwatia do riu eh di ka ni maguta matawa maguta matawa makorogo matukanetio na fetu do itheru eh fetu ine tu eta to bobo ine eh ne jigwa ni athia twaga na mutu ke so ni are thaka haibi haso Kira mwega gufio le thaka Fatima yoda Qurani te Qurani chata no etere a Qurani ya ibira Yesu ake toka ke muera do chigwere ta ke hona eh karibu eh ay go kwena meko eh we ruka ruka hau go jam ne kenda go tushika yo jo da fario ne ara ya we ara ari kora ya ti jam ya ne rufi to go ru to ke kate na mo ke uri le gari ni Nena kumagara nini na unwe gutiga guku
You na diraima. In fact, you move the mother de woke, mother chagirite. Then I mohikura murata wakwa. Etago Michelle Niaroka. Rugo Gina, Redra Higana. Dear, dear, go on a carugo. No, do I have a girl with Coro to Asa? Did I go to make atomatico? Dance yet, eh? Yamba good as you. No, do I kiss here, Akaji. Oh, area area kwenye tu ona kina kakao tu kaka. Di no diye. Tu arangi na kire. Tu kumiani ati ya. Teke kuire. Dai mama mwisi na murogi. Tarokama na mwana wako. Ndile kaji kare haja terele wa mishere. Niaroka. Ni dai kwa mami niaroka. Mami kuma pula. Moto wako kuwa nete mwana. Kuma pula ya api ya kuwa pata wina gani. Asa demuanga, demuanga yu. No. Alu demuanga. De sawa sawa. Ndile kade mwa terele wa hai. Wee di wabe wane sifu. Ndile di ya kuira. Aha. Mio hea haki. Nalu tone tuwa kikinya hali. Ndwe kenya be gire kanya motongi hura kiungari kiu. It is better. Hakuna na hiyo tapia mtosi mimi wacha niseme si chemi kesho utakorogea watu gari na sawa karibu sana kwa taki menya leo karibu kaitapero kile ni ni uko hoiga ana mai roko hoya magina dino ri mai ya be abo cheers yeah Nego kama fuga kura tu nako. Ati uwe uzi ya ati ya. Uri akuri no gnyegia. Ni tadra fago na ugukaora. To no gnyegia kanyanya demo surprise. Chefu endelea na kazi. Kama hiyo ndio tabia niona msuri afanye. Afanye tu aniaipishe. Ili Mungu anajua hiyo tabia kocha chakula niliacha. Na Valentine. Emi. Nutu ya kushia kule angi mutuara. Ndiyashia na kakarabie bypassi, mutuare gongu. Mutuare nukari. Iberona dobe kakarabia. Fatakila doe kule nyama. Bypassi. Bypassi ni nyama yako igua kaa ni arefi ya kutikereria. Baidewe na wawa katine siria. Au mawa wenda wana doe siria. Halimetako. Emi. Emi sakasi. Oh ya. Mafaka surprise igi my friend. Ne join age gwite horo wa hoye. Mafaka surprise. Eh. Ginyona o mage surprise. O enye. Eh. Na me ko fagita mago surprise. Eh we ko gwe. Ni dire to horo shu na nyanya. Mhm. Ni atumye ni makime na atuma odo tuigi muno. Na ni ago toka ago taka ado shu metaga eme surprise. No ru dino rewe ni atiri. Ado shu no gide yo buke. Na ni mabuke already. Kogo tuti hota kuhikuwa, tuti hota. Tarele kushi ya kula tuge vietodo. Actually, we need to do it. No bypass ili. Bypass ili doge surprise modu. Toti kima tuwala ya gongu. Ona, ona kire makia gonga kiloke kama uti kenya. Ama tuwala ya gongu. Gongu nane ya mwime sinisi ya luhu hosi kule itaku. Eta kao dramatic. Eko uo mudhuri. Mudhuri mwine mwine. Katitagidhi masa imara. Hadu hamu tumia adia leo dikerelia na woku walefi na kiri. Masa imara ona hadu. Eo durari itina romani. Todu ni uko na ihuwa hali. Nanoe mwune muruthi. Mwune muruthi. Mwune jo uwe maudu romantik. Mwure ule itaje na tele. Bypassi neke romantik. Bypassi neke romantik. Kino nisi ya mwaka. Fiquei
kile mimi si Kikuyu mimi najua yote kitu sijui ni kuongea. Nimesikia Fanili. Fanili si niyo siku ya watu ya kupelekana wanapendana. Hiyo yote nitasema, acha hata nitaamsha mdosi, sitaki ujinga. Wege thie. Hena ni wage sibatu kamuno omuthi. Tau nengo ni nani ko? Gethi wone sifu ni reke na rere Michelle. Kana nda ndimo sambithie. Eh ona ha gutera. Ha gutera dikiregete. Oh ya no ngoma nemo no gira. No ke me nere ma ododo ga ikorwo nike ni ni nyotu hi wa ke jira nyotu ni. Ni dra igure nyotu na masira maiki kinya no ari. Kiye kanu akau. To ni gedo atme. Hagini ngi yoge mnukura nyuma. No ne ko likana ore mwajeri dra igure na waira maiki. No jira wathi kuona sifu akorwo nyotu ni we sifu. Ni saba wethi ni tukuona na githio kone sifu. Ni ndo ni leta gogo. Tanginya me gutiganirie. Toni no aja ko kiria ma ndo maeta ni na mo kirini. Ni no mbo kiti na ma ndo maike mami. Eh we ni tukuona na. Kungana no gukija. We. Akayo si umuterere dina ihuka. Akoro nyo tu muthe handu. Ange kihorera. Ni mami diku isi ni athukite. Giki hiki na kio ri. Tereri. Enyo na dakoro ngenda kuyathimu kuhurire. Ndirangitinda ngita na ngitona na ginyo na ndoraigwa dakira. Mutiracamania na mami hau gakiuma. Nitwacamania njira we haha ndagwa ndigutinda ngiringaringa ndaikira. Ehe. Eh uhoro. Mwega fiu. Uma kuterete o. Ai gudhani kawaita. Toishera. Ih, mane ororire na kamakinya maku mehinya merungite makiri hoi. Ha ehe nie dio nie korora ri nie morori ogwa maundu magoraga. Eh. Riuri na ni mama saiba gade kwega no riuri. Eh kwina ka romance. No iru ni okay. Ni okay. Na ruga keri ga mari ka ugo no igwa no ga kwenda mufango. Deciria tiriri. Handu handi ndegithine kameciria ri. Ndabata ndi ku surprise mutumia ri. Yeyo yeyo tari kuraihu guri handu ta sahara kiri hega. By the way. By the way. Tuthio no ifatari ni mu mari. Sahara ni handu horeru. Na tukaibora. Ni mwe dona. Ni ni ogodi mu mari. Ona bora pi. I get you. Yona breeze. Ni uto breeze gakora kwa. Ni akiri hega. Ru ko guri. Ogo ndugo kuri. Ka butora fatana da kamenye. Atore metro. Ogo ndugo tuweka. Toru no ginye geto tuare tumye ituja. Kago de kia. Jira. Ndio. Ya hikiri kuisi ore mana fujo. Acha atapeleka hiyo pipi yake mahali anasema atapeleka yeye kongo hiyo yote. Waende. Acha hata niamshe mdosi amke asikie ile ngondo iko hapo. Tasioshi pio po tena. Nikuulia. Roho yao marongo he. Bwana hii. Ati ura na mutumia ayosho godogo. Tuire tu trauso godogo. Ni tata na gariri. Kobuka, ni kobuko. Mara sira DM, maiga ni gusira ID. Ehe. Masira ida ga DM. Ehe. Ogedi ko higo radi mugura kwa message ta ikio. Mwana ke gumire, tondu nie ba ngoreta makadi gibia. Ni ndabe ni Valentine. Ehe. Nie ndakora. Ndakora ma message hau ndira maandikira ngamera ati. Ehe. Mundu urendaga mahua Valentine. Ehe. Aha, ndite o mweri we nana. Precisely. Ba ndo aya po vi. Ndai yo akamwira aliange handite mbe ni angetitie mahandwo. Buthuri mwe na mugi. Na wa ni ngia thuri na ithu timenyerere muno. Ru no manya ugigukite muno. O mundu taru tuthuri ura turaringika. Na turaringikiro. Ndai ni no magia da gubo. Ni gatawa karanyuo ndi gwa gitu gatege. We. Ni ukaiguite? Ni ndi kaiguite. We. Na ni kare tora tege diki. Na kuopokia. Ga gukuo ku paifere. Mundu aigani ni uri atari mundu ari yucia gikuyu miaka mabeku cia marenge ndu ari ndu cikumwikira mayu ari umuregete na ni mai ne hande mari kuma ma gukora nduki ne hande tukiona bia we na wandu ri undu ngiwiciragia tigo we bia si mwe de bia si fata hm bia si fata hm niwe ne asi unike maragwita asa tiga na maranjita ona ngwenda gukunia mundu ngakugwira ati ukaka ati kugwira koguo uhe handu umite he mundu ni ndurakihende kwega ni ngiuma ndeti maheni karia wanga ni wadaza kadaura njuke ngikiririe muthenya o ukeri ukeni firishaga tonona ndeti nyonie
Ne Valentine, ne dia con el modo la mutumia. Yo Valentino, yo no sé más Valensk. Lue, tonga la ego, o bien aureo. La niña muy ama, ni canal, si que vamos a usar. Ataque cuy, ataque el mundo ataque. Yo no sé más, ni conecto ni caete. O adinaco. Capo, capo. Ni con ahora. Kaiwaduka, neto boa, wahuka. Kuna wakati unanipatia vizuri, nisikia hata mimi na wacha jisemee mwenyewe. Nyaboke mtoto ya nyamai kutoka nyangwisi kiroka nimekufurahisha angalia. Sema tu mwenyewe aseme, mimi nimefurahishwa na hii ndio. Unajua ukiletoa menu unasemaga nitakula hii sitaki hii sitaki. Sema jisemee. Tata ya mtoto ya maskini kwa mafunero, mapenzi. Tusonge kusonga. Okay.
Are you sure kura ri thaithano? Ine na kiriru thaithiro ira roka aja ira. Ya ni muracamani ira no muthi. Ana ni haria ne magugucumanya nake kila siku. Alafu ri. Hidi uturari nake hari kimwiki tana menya ni kiriku. Todo una dina tuika interested kuko agicuthiriria thimu. Kira ri dagi kimugia. Wona mundu ucio wakwa ni hot cake. Na njira we. Aire pegoro. Wanda kisumanya nake. Akajira arakwira tareta muhiki ucio kaya muhiki ucio ni aramutanga na ndagi mwenda nikumwiringiria mwiringagiriria kai kanera kimkiugire uru ya ugire waja ni ni ende tadekini wake ya mau mothe ni mwararirie I na mangi itage tindage kukanira deep deep kugo ri mu are kai kai waigwira muhiki ucio ana nikina wewe Mm-hmm. Do fatty cook in the area that could have one or a cause of black. Wake up, Murasa Maniari. See, I cheated that somewhere when you were to wait out of Kenako Hotel with a Samana Taka is Taki. Come, I won't attack you, is Ataki. I'll get to go to the comedian. Now that I don't know to let to the Tavadi. No quarrel, you don't get to your idea. I'm going to work I'm going to go to the house. Mina sokaga na ile basi koko line na panda ile ifikisha nyumbani. Bwana corona itheru no riakinya hau ri. Arakwira tiri tondu ri matu. Ataki. Oh namba. Dareda. Anitaki? Eh. Na acha nikwambie hata bila kunikataa. Nilikuwa na kocha useme yes au no hata mimi nikwambie sitaki. Kana ndege dhie mguu. Nilikuwa na sosh. Tondu kupima fanya hivi nani? Ona mtu wangu akikigua. Kocha nikufanyia hata wewe nini? Saa hii utasichana. Lakini ndiye mdudu. Kocha karatika wa kaka branika hapo. Usitaki Mr. Kaji asira ya mapenzi. Unaona mpurata ya mtosi ule maina wa Sudan. Surukin. Huyo wa Surukin fanya toa picha nionyeshe yule kitu nakuraga. My friend sikuragi white meat. Mimi nikikula white meat na chikuna. White meat ni yani ni mwanaume mweupe sitaki. Nitole ndani kana tena Mungu zina bana Mungu tuna ndio. Ngoje sana fanyia na announcement huyu. Ngoje ndidi. Jira mtu akire wa kuje ka threat mushe ne ukire kohe. Ai koro ni kiri kuria ndu ngire ka iyo ithe ke ne muhahe gukwamba gukwamba uke nginya gowe uri. Wewe ndo wesha mareke. Tugashamania. Okay. Ah, kapa tadi lagi kau ramu kau? Jira, dia muka sama dia. Tukar sama dia, okay, Sahara West. Okay, Sahara West. Tada sih kan aku, ni aku lagi dah. Kita lagi tu kita perlu apa? Kita mau tanya tanya ini ni kalau tukar tidak ni ya. Tada itu tidak no. Kumada tidak no tu, aja kumada tidak no asal orang mau ngabita. Oh. Tu leh. Aduh, ada tu swim. Rui tiga waktu itu aku cerita mah waktu itu nampak agak kotor ni ye. Eh, Valentine ni kepala. Rui hule, dekat gay kan ni, ni yang nak kemudian hidup ni ada hari hari orang. Kamu kan? I, dorang dia jika dia orang, ada fungsi orang mah waktu tu hidup dia kuat. Ni mah waktu mah dorang dia tegon, ada hule, dekat tu hari hari. Ni mah waktu mana kalau dia tegon hari hari. I, tadi udah uno, nanti umur aku tu kotor sih, umur ni dia kata, dekat tu hari hari orang. Niki, na guru guru ragu dia murago. Tutana soko murago. Tingana murago. Ini uroga kwedu na gutoro uti mugu tuko. Ana ikebi kanione tu merori na getana yugebi. Bwana chi. Hai karibu karibu. Mbona? Mbona? Mm. Ore yakuwa? Ndio yakuwa wega. Okay. Mm. Ni ndira gutumane ile. Na gutuka ndiraugete na gutumane ni uhoro wa kanji. No murathi na mbere wega. Tunakuwa wega. Kwa wake maka? Nda maka, tiki yako maka mwana chini. Ok. Yuhu, higo siyo the moro dageta kwa maudo moru. Todoeno nao afisi ya anyo. Kuhina moru kaa, kuhina mega. Unagutuweka kaudu kalea gato maa kumetele.
ne draigua, no duro y toro, ya ni era ni era uno. Te he modo, rone cagise, era goku, piñamada, matari mega. Horosio no amo. Bonachi, caigo cerro careo. No cerro tío, ma. No, mucerre, le hará ser, le hubo bien así, ya. Todo le muaroca, a cagera, lo guirigoro. Lege. A cone caro, a mete hado, o tale que lo hendi. Udraligo, ni que kiradi en adre, ni yare day, carne mole gui, carne que kiradi aquí. Dale coro, nanedure tia gamena, el modo de veta gonot. Ah, ya no me acuerdo, ma head ni bona chief. Ton di cono a modosio, aunque da cono guirine. Ay, ni draga no rocio. A cono guirine, da cono, asa. Yendo la cojera, ay, Juan Piat. Wacha, caratica. Una una una. Angaria smile. Mwanya, mwanaume alizaliwa mchana hivi sabu. Wakati chuo imepanda hivi musimat, handsome, brak. Brak ni Brian si kile nyama. Sikutaki maonani, sikutaki nani. Huyo maina wasukini nani, mambo niweke namba yake hapa. Utapata condolence na utashangaa. Kwa mchana hivi ukiona na huyo chama maina wasukini ndio tamu yangu hata. Haiti smile na mbele na yuko na huyo chama. White. Kama masiwa ya ngamia. Teko utashokea mwe yako haha. Na unavii. Lakini utanifanyia connection ndio huyo jamaa achue. Na natoka tu. Mimi mtosi nikipika chakula sipiki wageni. Sipiki wageni chakula mimi. Sipiki wageni chakula. Taima. Mimi nyamuka sijaibu. Kataliwa na mtu. Huyu wema wewe. Wewe ni warega. Na nionetu. Namukoni tige no tige nyora njigerera mali ni kurega warega fio ati mundu ucio ndokaga yagi gakinyirirwo ni ekurehwo haha arute uira kana ari nyitirwo na hau ahurwo ni mobu ndu yona ni ukona u na no wi ni diaragia ndeto cia kanua gako ndehagirwo ofici iriku tari ucio ndeheirwo ni muthuri wa nyumba 10 wa itura rianyu. Na go kuno go dio kiri aga nyama na arume. Shuari. Tutike ko una da yaku. Durere kinya mwana ciana ciaku. Ni ni arenda ka ni ciana ciaku. Riu ri we atumia ri itangari ko tondu wa riri. Ungire urahonia ti anda yaku. Ndumonithi we na ciana. Mundu urakwenda, let me tell you. Mona mundu urakwenda. Michelle dikiriria ngutari. Mundu urakwenda aba kwendera mwana. Kuguore mwere mana okoro kandiyo ne gwitikira ciana ciaku na yarega ndukahitha ciana ciaku munda hithaga ciana ciake ni cuiga gutira mutwe wakura ndugutoro hano hanake leo uwe nyimona ka undukange ni goda uthie wire kagendo ni ndirenda kumwona ofici ino kagendo waku ure wako nake ni ahitetie nake ndiraigua rathia githurite na gandu ndirenda guka kumukaniria wa ofici ino. ¿Cómo se va a coger el atea? Bueno, o coe meña. Ok, usted que no tiene que hacer video cuando no hay más de ahí. Ok, o va a ir. No, coro no, Rusio, todo viene ok, o mude. Ok, bueno, chicos. No, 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 mía na no mukuru ni ya ehe ando no no sawa no mundu.
Muthuri, riu ri. Ciaka mipipira. Kiri ciathira. Ni. Kenjokera kuria dingiaga 1 2 3. Uria kuri bound match ba comment ini. Tiriri we ni ujui. Oni ngikinyo mumero. Safi. Ni uguo. Sito nawe sithiragira hau hau. Pamoja. Ndiokeria. Rocio ro ngiture kani. Regi regi. In fact, you look funny. Guira kavya kafiu. Every day, nemo danyo awedo. Oh, nala history awedo ini. Kai. History awedo ini. Kogo tia utina. Dukama kiro. Kwa doa yo, baka jima gogo tora gofudi tadi ako nyeda. Atiri ini. Oni kigo uta wago tuare haja geti. Neto tiro kogo tugi nyamu ita wago. Ibi ni wako. Tuvi ulo kigo guni tete wako. Tuvi, tuvi, tuvi wega. Tushoke, tushoke. Uso to awedo. I'm going to go to the house. Michelle, we men yere. Okay, kero makeloraro ma umetio si lese kusi na kedoda. Tiga na nani? Le Kenya benye do. Jiwelega. Shianari, mituria liwa shoduba. Sawa. Haya. Ni no koko kwa no men yere. We men yere muno we. Jimi yere ki. Doka na hare o hare diwa. Sadia mo do akwe de we men yere. Zikere liya. Ta umagara na koko umagara na yeke. We men yere we. Ujichunge sana. Umeni wedosi yoraha yodoge kerosi ya nadhani hirie. We mtu wakupende, oele mudhuri mudosi yoma. Togoro wakwenda kona. Tododole mudo. Umagara. Tododole. Nye reke dole desiko madhani ye dihota kwe koko. Dihota kwe doone ya rumena muda enda siena siya kwa. Acha nikae hivo. Acha ikae. Ona hizo ni guaiga. Fiu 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 fiu. Karume maha niria tia. Yaani mudo no adhie. Aditi hali ya. Gehuru wanero huo na roko huko niye nino kage na homa. Hii? Ena mohiki hali ya ni. Niye. Ona tika fagira jerite jikare nyumba. Hii? Atajua ajui. Kumani ya nadha isi. Ekeke haragane. Newe teki ya raragete mamuru. Hmm? Koguo huo. Mama Sonic. Ulisauliwa mchana saa 7 wakati chua imewaka hivi. Mtosi na kuambiaga huko na bibi na nusu. Na three quarter chuu yake. Kitu maritati ndio utapeleka huko mbali unasema mandiri kwa mapenzi. Ukiwa na hili kuna tu wapita pita wamevaa green hiyo kwa na vaga green hiyo na colorless hiyo siku kulisema. Uone kitu kingine hata wewe ni kama takirano. Mtu amekula hiyo kimrela na huyo mtu hiyo ndio yako na shiori. Ino imagine tu wapi ana hiyo bravo. Nani kaitaka nani maina wa skidan sote. Ndio hiyo brala. Msulik. Apeleke sege biri kwa tunachua sege mami. We ule na hivyo wito oge kwe ole. Dagiri ule kuhikia tunia. Eke te kinyo hiki waka niza. Lakini mami hata bibiria inakubali tu. Kama ule Solomon Josephat ule wa. Tiga ana maato maato. Alioa yeite. Akawa yeite kwa wakapanga raimu. Lewe ule da maina wasi. Wano musimati wengi wa esimati ndiyo luga nyumbani ndiyo wasichana. Lewe ule da hiki yasi yote. Nikuwa nataka nani uyu. Si ako na bibi umocha. Wapile nakubaliwa mimi nyaboke naenda nikisi. Eno, eno, eno. Hata ye haezi.
haezi jitoa. Liwe kogo wei. Jamaa mbukia musuri mbukia. Na meno yake. Safi kama sichui. Nilikuambia kama masiwa. Sini kama tu yangu. Ni safi yo jamaa. Nifanie connection. Ya kathali kipawa mshahara. Nikunulia hata kama ni matumbo tu sababu. Nyama nao siwezi fika bei. Alafu mtosi nikuwa naomba kitu moja. Nini? Kuna huyu Emily supplier simulisema. Wewe, tutu. Mtosi ya titioni. Mtumia, hibu nyamaza kabisa. Nipe surprise, surprise managu kunia mbili. Mane nyumbani, analetewa. Anipe order. Dadaoka, adu makia niya. Otie weso kawufika yu ya netoshi yenu. Especially doka wuku kuna mugeni. Wikareku. Mtosi kusafanya pia. Sile niko outside. Kena linia nyumbani ni. Tatumia. Ndiyo anakuja hapa na kofia zile za yoyo kustadi. Ile wanasimamisha. Akaniringia nikamwambia atachunya mbukeru kitu moto. Sasa nilikuwa nataka tumfanyie nini? Disappearance na skidang. Alipate naye tukifika kwa picha pamoja ndio. Asidharau mtu. Sisi tunatoka kitu moto kwa mimi. Hapo mtoka. Hebu toka hapa. Eh, unataka kufanyiwa hiyo hiyo sio kustadi na nani? Arrangement. Hiyo siku ya sikitani ya maini. Ya faniru, faniru. Faniru ya funeru. Zidikesho. Yebu fanya hivi. Tunabaa kini ama mpuliwari. Wewe. Tati. Tono weno utoka kudu wa peke. Uwe mtu nuna ingiru niku toro kiri ya. Sawa mtosi ni mulikuwa mnatakati ndio ni uti uko ndio. Mtosi chasu ni inakutoka tu. Kancho ni nini unangaliaga. Kusema kweli kwa barabara. Angalia bibi yako kucha kala. Inakaa kama bendera ya Mombasa. Kitu kali moto smart sasa ni ndo akwenda ndo kana ku ndo na adu mali ndo mwana naye nikuangalia kuna kuona hapo vipi alikuwa anatengeneza boma sasa huyu maina kitu gani tutaongea wewe DNA nichore ukinichorea mtosi na huyo sikutanganyi maina hawasikutani hiyo sukini hiyo nikimumulika hivi achitoi acha nivalie ile nguo yangu ya matumbo nikanyange maina achitoi. Hata kama atajitoa uteyo, nayo chali ya nyumbani inafanyaga. Tusikuletea hata wepo na yako isimame vizuri. Huyo ameokoka hata. Nitakuletea hata wepo na yako isimame vizuri. Kama unamshika kwa dawa, sasa alafu tutengeneza ndio hiyo funeral ya kesho tu. Tupendane na yeye tukiwa tu handsome na quality. Aya. Ndio no. Warutire. Wewe. Kesho tu mara kaya. Eh. Tata de hotel. Alafu nikiwe kwa hangera, nwa kwa hangera kia nukia kwa. Kwa hiyo brala. Tikeri. Ano ya tisha hivu kwa hiyo brala. Eh uwe. Kwa kule ya kira kire kwa mara gigwe, sige kira kire yona angaragu. Ano ikedi kanyonezo, merori no egetana, yuge dire wakora dejata. Mudhuri. Waigua. Mwakio na... Zahara ni kuhoko, vile rota leki. Ae, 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 ni kundu kwa kamuno, na kutaka kamuno kwa. Eh, kuholeru. Kwa hivya, very cool. Kabulis. Wando kureido. Yes, yes, yes. Kureido siyao. Eh, ni akira kundu kwa ya view, view, view. Wee. Baidai, niyo duke fani. Mm-hmm. Ndui kanya nadele expecti ya ti hariu dutoyo. Eh, niyo ya akira surprise. Niyo kwa ya kureire. Wikara chini ya maji. Ungeda kidu kiega. Zitura. Tono mbuthi nubuthenya wa wedo. Ndiwe itaka siku ya wapende na. Ndiwe akuwira osiko wete. Igana kwa igana. Igana kwa igana. Heee. Na tamira heveje. Kenge kuwira maani. Wa wa wa. Mwiki uri ya maani. Nui dakiri ya tigana anie maani. Daru ni ara text. Ya iya. Aro igate ya. Maani nui ni valentine. Eh. Na ara expecti. Niku mutu wara hado. Umashuhiti ya tahanga. Aya ya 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 ro igati ya kumaikage dugu akuja gutafairo mari yo nawe ri winita nagia na ando asubua niki riu ri no ya ando aya ukyo ukyo Thank you.
Wacha. ¿Qué? Baba, no quiero que te atiendan y carón. I'm not dealing with you. This is my friend. Oh, no, my friend. Ni murata wakwa. Oh, no, my friend. Ni murata wakwa. Na go kahoge tu duramenya. Ni my sister. Katiki.
Pole, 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 pole.
Gai, Ricky, hata wezi tupiga picha. Nando ketuhura kabisa ma. Kisi wakamate hata kama ni picha kama saba. Tukutafuta zile hile sile sitakuwa paya. Kanjo pole pole ndio. Dikwerire no muhaka go surprise ishi do nidetekia thank you no higore one eni nilikwambia hii siku lazima ijipe oh thank you chocolate my favorite wow yes unatambua wewe thank you muno eh maudu tamaya ni digigoithia eh ai thank you eh kyo godete eh no na ni ni dake na ni wake na and this is a special day so najua tu your design so when you jibambe na kuna toido hau toge kubamba eh nyogo chambua wone thank you muno kyo godete he dakwira tiriri wake ngeni reke tukirumarume haha ni njuwe kuri okundu kungi tuki twakiambete isi ino ni appetizer na he kire ino eta appetizer eh ya unya jago turora uru nike tu muigire haha yes dos mil kwanta kutoka kidogo nifike kwa mahali wa kwa haya sawa toilet na uoge mkono vitanawa mkono Tunaenda wapi? Na msihame nisitiwatafute tena kwa hii hoteli nishinde huko nikuuliza mko wapi? Ni wejira. Nisini hapa tu nitarutia tu hapa nikirukucha. Acha nikuche. Leke nyabe joke haria head dad. Ni twaragie ni ndiroka utha ici. Niko kuonete niko nishakucheki. Telescope niko nishacha hapa nimekuona kwenye huko. Na ido ne wapi gea? Thank you mama. Ke joke. Sawa. Leo mnyane gwetera ile. Nauliza. Huyu wakati amekuja hapa nikamuliza swali yake. Amekataa hata kunionyesha
statement vile ameandikwa hapa ni. Nimeshinda hapa nikiuliza mwenye alisafu hiyo meza tulikuwa ako wapi ndio nimempata. Nataka kumuuliza swali moja tu na amani. Nataka kuuliza swali. Hii ni unga. Hii ni unga yangu. Hii kitu gani umeniletea hapa? Unataka nikufe na kuoshia kwa nifariki nilizike. Mimi nakula chakula iko na nguvu ya kunipatia nguvu kwa Mungu. Unasikia nyamboke yako na nguvu hata nikukua. Wewe. Kwa maana hata yeye nimemkamata pale akasindwa hapa ni mimi yuko sio amemshika. Sana ruhusa toa hii kitu ama fungie link apeleke nyumbani. Apeleke mwili huko kwa geti. Hii ni unga yangu nimetoka nayo nyamgusukisi ya kusiana ila haijatolewa nguvu. Kupika ugali na unga yangu ni pesa ngapi? Mimi tunauza ugali. Sikika kiona acha niongee. Hii ni matoke. Tu tengeneza tu. Shika, tatusisumbuane, mtu usinipatie mia, kama ni mia unataka ya kunipikia, muna lipishaka, ni gapi, quality ni gapi kupikia mtu. We, dukuka huka, dukuka kujo nolivyo ye. Sicha kusupua, lakini mkitaka nyamboke atoe basimu yake mutatua, mui unajua tanyumbani siku lagi siku tu. Kwa nina mku wakisa ugali, na managu na saga, mimi nikakamata mkua hako. Sina shida na chai, sime, nimakuta shota mimi ama chui, sicha ikisa hizo mitu, sina shida na kanyi. Supu. Kee kiongoi, kee kiongoi. Wacha hivyo unaongea hapa na pale hapo ni kama umenyoroshwa. Mtosi, ndomo mpatie bia moja ndio alikoroga huko. Ndio yako ngine lakini. Nazenda. Pe kuwa kile yani mtu kutoka kutoa unga nyangusi na nia kwa mahindi ya kusana na ile inatoka. Itafuta mtu anipepea hii kitu usiwezi toa kwa pale nikute. Sasa beba, eti wewe waoka naye. Nipatie madisi yangu basi wanipikie supu. Twende nani? Ama tukue basi. Mimi hata kancho anachua sana kucheka nyumbani. Chikano hiyo ni kurara. Wewe ni kurara ile mazara. Huyu ndio mtu gani? Nimemuuliza hapa ameandikwa jina gani akatoroka kwa kile. Nao kile. Kancho kucha. Ndio kweli ya tereri. Huyo kule aratorete kwa maragire. Kuna dhina. Mtosi ni nini? Nikitwa nyama mbili tani. Ndio kama. Nyavi tatagi. Doke mtu wale yale we. Tatagi uchinga. Alu tasafiku, todu ido isi siu mabu. Kukua ya nini? Sirinka liyacha gali yako hivo. Tuende kama tunayenda nifungia hii ntakula kedi. Itapalikerekea na nini? Moilo, chai yangu mimu nibepe. Niende nao kwa gali. Tuende kama tika tuende mnifungule gali. Hei, yake kwa hili. Kajini ki. Mbodo ni mbodo nyawako na mtumia wako. Nisi chui ya takama nisiku yeni. Hei ule, hei kwa hivu ule, taima. Toka. Niki, mwishi kamkono hiyo ingine. Nikifaa hii nguo, tunataka watu wajue mimi ni nyamboke, juu sababu nimefaa nguo. Juu sababu nilikuwa mmenifalisha hiyo kwa matumbo. Kocha, karastika. Kocha, mama. Oye, tido wetogi ya haa. Madisi yangu, mtosi madisi yaa. Hea, kwenda upo. Madisi na kwa. Oye, tido wetogi ya haa. Kwenda. Natina kamise kina bedi nego, maikyo mwakine. Meaki na kaida kagekeda, kau kuna ingira kiri ya mwiki yetea. Kiri ya gugule hile busa kwa hizi naki. Niki. Ibu, the great bishop. Ibu nipati. Eh? Kau negeri dilihat aku negeri siapa ini ibu? Ba, tuh dia nak ha? Tuh hari ni? Suni ambil? Tuh dia nak ada. Mayam, tuh dia nak ada. Tuh dia kira mulai. Okay. Ujiojire ni ejoke ah ya shasha ndio tukwaria ndani ndadre ndari kana mwele tule mamu akwira oh mwele tule wale heta mushi Mwishio. Lunu oyu? Lunu oyu. Mweta kukwinta. Okay, kwinta. Habari yako? Ehe. Oh, very good. Oh, mweshia tu surprise maitogo mwinyweli. Tugye tuidu ni hamwe. Asha. Ndiyo daki na ido sikiri haha. Da, ndore. Ndoge mwrehe ile ni. Eu, bee kukom supa hao. Tua mulehera? E ni da mulehera Valentine's gift. Eu nige kire atena kire. Wait. Woye ido siya mutumia wako wa si surprise. Woke uhe muiretuwe wako. Eu nige kire atena. Kanyanya. Oka maedia. Oka. He, oka. Ha hali. He. Ndiki tunadumu. Oye ole. Mwana kere wako ule.
Haja. Bara mwile chwe. Niko leta kwinta. Sasa. Oh, sasa. Bede bikebo. Lu ido iri ya kuhuri teri. Siya kuhuri. Uwe la raji kuhuri ya teri ya mwure ini. Atini anake nebo surprise ini. Haja. Niko wekile. Eu nem mami que queria até na bem aqui mirei idore missio me quando me deixa minha mãe na cena madu zena o curia nada curia triri do que vai tacar cama no bem na mulher meio é me da curo olha o é curia muito que vai na minha boca na ave you are the same que tu baia mas agora tu do que ele mudou nenhum tuate e te acogou te iluca o boi iluca Nie dad hei, kegwere wote ni, nie dira inuka, nie diha hao ni, nie dira dira, valentine, ahai, mogo ya moishi. Mo kwa natuki ya te, kwa natuki ya te. Tadu. Kegwere, kwele wantelele. Hei. Bekinyi waleja ole. Neti naitekae. Nore ule, nie kwa ya moto. Ule kwa tito kwa Dulu kita orang dekat kau dah hilang ya, aja borong gua aku ya. Valentine, dia orang tu dia boleh aku, orang mana no aku? Lepas itu boleh beri dia kuih terdele, no happy Valentine. Eh, mana ke? No gua no gak kau orang dekai, no kau kari tu aja dia dah isi. Wah ni, tu kara nebel. Oh, nak tu tinggal tu.